Mambo vipi, ladies and gentlemen, na hii ni kwa Tasha to my name is Eri. Unaambiwa katika jiji la Texas nchini Marekani, mwanaume mmoja aliweza kubakwa na wanawake akati anafanya mazoezi ya kukimbia katika maeneo ya Texas. Kesho yake kikundi kikubwa sana cha wanaume zaidi ya 100 walijitokeza kupiga tizi la kukimbia maeneo yale ili kusudi wabakwe. Na unaambiwa kuna mwanadada ambaye alijitokeza maeneo yale. Utajua ujue tu wana wamejiongeza. You know how is getting down. All right, ladies and gentlemen, rapper Da Baby ameweza kuachiliwa huru kufanya tour zake na matamasha yake ambayo aliweza kufungiwa katikati mwa mwaka huu. Okay, kauli ambazo alizitoa zilikuwa ni za ubaguzi kwa watu ambao wanafanya mapenzi jinsi ya moja na wale watu ambao wameathirika na ugonjwa wa ukimwi. Lakini bwana Da Baby amekuwa huru na viongozi katika hizi kategori za watu ambao wameathirika na ugonjwa wa ukimwi na watu ambao wanafanya mapenzi jinsi ya moja. Bwana umembless mshikaji na ameanza kupiga show kama kawaida. Asia Da Baby tuliona akifanya trials za kuingia katika R&B kwa sababu alimfungia katika rap, lakini right now Da Baby anapiga show zake kama kawaida. Shout out sana kwa Da Baby. You know how it's getting down. My name is Eri. That is what we do. We talented do Tash generation. E S A A R Kankara Yewawara A Town.